Tunaendelea na kipindi chetu. Hapa ni tutorial namba 15, ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Leo naenda kukuonyesha jinsi ya kutafuta grade point ambazo zinatusaidia kupata GPA za kwenye kila somo. Kipindi kilichopita tulijifunza jinsi ya kutafuta grade za kila somo. Hatuwezi tukapata grade point bila kupata grades. Kwa sasa utakachokifanya, tunataka tuangalie A zipo ngapi. Kwa hapa kuna key yetu kwamba idadi ya A tulizonazo tunazidishia na pointi ya A ambayo A ni moja. Idadi ya B tulizonazo tunazidishia na pointi ya B kwenye kila somo ambayo ni 2. Na pointi ya C ni 3, pointi ya D ni 4, pointi ya F ni 5. Kwa hiyo utachukua idadi ya grade ulizonazo kwenye kila grade unazidishia na pointi zake. Na hizi pointi tunazidishia kwa sababu hizi hapa ndizo zinazotusaidia sisi kupata kuhesabu pointi za division, na mwisho wa siku tutapata division. Kwa ndio maana tunachukua idadi ya hizo grade tunazidishia na hizo point. Kwa kama kawaida tutasema ni sawa na point na jumla ya A kwenye hilo somo la kwanza times point ya A ambayo ni moja. Tunapiga enter hapo, tushapata. Kwa kwenye B pia tutafanya hivyo hivyo, ni sawa na idadi ya B times point ya B. Kwa tumeshapata. Kwa kama unavyoona hapa, lakini kwa sababu hii hapa inafanana, tunaweza tukadrag kwa sababu zote ziko kwenye mpangilio wa kufanana, tunaweza tukadrag mpaka hapo hivi. Kwa tukisha drag tayari tumeshapata grade point kwenye kila grade. Kwa baada hapo, kwa sababu hii hapa point ni ya kufanana, hii hapa huku tunataka tudrag zije kwa masomo mengine yote tusihangaike. Kwa tunafungia hiki cha chini, tunafungia ili tutakapo drag isiweze kuvurugika. Tunafungia hii hapa, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, kama unavyoona tunafungia kwenye formula yetu, tunafungia kama kawaida, Yes, nishamaliza. Kwa sasa hapa tumeshapata jumla grade point kwenye hilo somo la kwanza. Ukitaka grade point ya somo la pili unafanya hivyo hivyo kama tulivyofanya kwa somo la kwanza, sababu ili kuokoa muda tumeshafungia hapo. Kwa unaweza tu drag hapa kama kawaida. Ukidrag tayari utakuwa umeshapata hizo grade point za haya masomo mengine yaliyobaki. Sasa baada ya kupata grade point, ili nipate GPA inatakiwa nitafute sasa toto hapa mimi nishaitafuta hapa, tayari ipo. Na tafuta toto ya hizi grade point hizi zote, toto ya hizi grade point umeshazipata, lakini pia ulikuwa na total number of student. Kwa maana ukihesabu idadi ya A, idadi ya B, idadi ya C, idadi ya D na idadi ya F, unapata jumla ya wanafunzi waliofanya mtihani. Kwa lakini huku unapata sasa total ya hizi grade point. Kwa sasa ili nipate GPA unakuja unachukua ili upate GPA sasa unachukua hii hapa total grade point divide by total number of student hapa. Kwa ina maana itakuwa ni M5 itakuwa ni M3 times divide na by total number of student ambao ni hapa. Kwa total number of grade point divided by total number of candidate or students. Ukishamaliza basi una drag kwa wanafunzi wote. Kwa tayari hapo umeshapata GPA za wanafunzi wote. Na GPA kwa sekondari mwenye GPA ndogo ina maana ndo aliyefaulu zaidi, kwa sababu ufaulu wa point ya A ni ndogo.
na point ya B ni kubwa kuliko A na F point yake ni kubwa zaidi. Kwa ndo mama mwenye GPA ndogo ndo anaonekana kuwa amefaulu zaidi kuliko yule mwenye GPA kubwa. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ, tafadhali subscribe ili uweze kupata mafundisho mengine yanayoendelea, lakini pia like, share na comment. Asante sana, karibu kwenye tutorial zinazo